pesa ambazo mtu analipa ili kuzuia kitu kisinunuliwe na mtu mwingine. Hizo pesa zinaitwaje? Hiyo inaitwa ngo ya pesa. Inaitwa amana ya pesa. Naona ni kama zinaitwa rehani. Zinaitwa deposit. Ingo la pesa. Ni kutolea kile kitu kama hongo. Amana. Deposit. Inaitwa deposit. Inaitwa arubuni. Inaitwa amana. Hiyo sifahamu bado. Najua ni amana. Sina idea hapo. Deposit. Pesa ya kushikilia. Siwezi kumbuka samani. Anaitwa ahadi. Laani. Deposit. Pesa ya kushikilia. Hizo pesa zinaitwaje Bakari? Pesa anazolipa mtu ili kukizuia kitu kisinunuliwe na mtu mwingine zinaitwa rubuni. Rubuni ndio nao sikia bwana, mimi sikuwa na kitu, Mashirima alinirubuni shilingi 100,000. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba ni zile hela anazokupatia mtu ili uende kuzuia kitu kisinunuliwe kwingine. Kadhalika labda pengine mnena pia ukiwa umekosa kulipa deni, vitu vyako chukuliwa, pengine kupigwa mnada, kuna kitu wanaita reserve price. Hiyo usipolipa hupati. Kama wewe umeshasema mimi ili gari naenda nalo, kuna kiwango cha hela ambacho wanasema hiki ukiwacha basi tunakuwekea. Lakini pia kurubuni mtu ni kumdanganya, kumfanyia hila, yani kumghilibu mtu kwamba bwana kila siku anasema anakuja haji tu, rubuni. Conman. Situmie hilo jina hapa. Conman. Inaweza kumaanisha mambo mengine kama watu wengine. Haya, pia kuna neno ambalo limetumika pale, amana. Amana inamaanisha nini? Amana ni kitu anachokupatia mtu kwa lengo la kukihifadhi. Kama nishikie hii, nikipata pesa mimi nitakuja nichukue. Ile nakuachia amana yangu. Naona nishikie sasa hivi kwa kweli sina, lakini nipatie alafu nishikie hii. Mimi nikipata hela zangu nitakuja kuchukua amana yangu. Ndio maana saa nyingine mtu anapokurudishia sasa ambaye bwana shika amana yako. Kwa hivyo kama una dhahabu hivi unaenda unaiweka amana. Kabisa. Sasa kuna dhamana pia. Unaweza kuwekewa dhamana au amana ni kitu. Dhamana ni pesa zinazowekewa kitu kwa thamani ile ile. Kwa mfano mimi sasa ninahitaji kitu fulani lakini hela hazijafika. Kwa hivyo mimi ninakuachia kile kitu alafu wewe unanipa hela zile. Kwa hivyo kile nilichokuachia ni amana. Pesa ulizonipatia ni dhamana. Inathamini ile amana. Amana hiyo. Naam. Na kurubuni pia ni kudanganya. Nadhani umesema. Haya, kuna hili neno lingine, ubia. Ubia inamaanisha nini mwenene? Kwa mfano Bakari, kwa sababu najua siku moja atafungua duka la jumla, ili aweze kufanya malipo anakwenda anafanya ubia na kampuni ya mawasiliano ili wateja waweze kulipa kwenye simu. Kile kitu ambacho kinaitwa partnerships. Na partnerships ni kwa sababu ubia wenu mnaofanya kwa sababu nyote wawili mnanufaika. Hata kwenye siasa kuna watu na vyama vinafanya ubia. Kwa sababu tunajua huu mto hatuvuki tukiwa mimi peke yangu na wewe peke. Kwa hivyo tunafanya ubia wa kisiasa. Unataka kuongeza Matsombe? Mimi nadhani ameshasema kwa sababu ni ule ushirikiano wa kufanya biashara. Lakini kuna kitu kingine pia niliona. Kuna nyungu ama chungu cha kupika keki za mchele. Ama za wali. Wakati wa sinia. Hiyo. Sasa chungu hicho wanasema pia kinaitwa ubia kwa sababu ndio mviringo wanaongeza vitu alafu kanakuwa kama basi ni kibibi. Si kibibi, ni Mnene ameeleza ushawahi labda kuona. Mimi naona Waingereza wanazita rice fritters. Sasa mimi sitengezi hizo za Kiingereza. Hizo zaitwaje? Sio vibibi vile vingine. Vitumbua. Hilo neno lilikuwa limenitoka. Haya. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Mwenene huyu hapa atatueleza yale maneno ambayo tutapokezana leo. Tuko naye mtazamaji kutoka Kisumu. Steven, hujambo? Sijambo sana. Haya, karibu kwenye longa. Mwenene huyu hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo. Na waangalia na watasema niko Kisumu City. Eneo lenye linajulikana kama Manyata. Safi. Sasa kaka leo umeona neno letu la barabarani lilikuwa rubuni. Kwa hivyo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na uni kama rubuni. Rubuni? Wewe ukioga unatumia sabuni. Twende sasa. Watu wengi wanapika kwa kitumia
Kuni. Kuni. Ehe. Twende. Tuendelee. Wewe sema lako sasa. Kuni. Bakari anavokaa nadhani ameshawaipata zabuni. Zayuni. Asante. Mti wa olive tree unaitwa mzeituni. Mwarobaini. Taarifa zetu siku hizi zina mambo mengi ya huzuni. Kubuni. Jina langu la pili pia la maanisha mbuni. Asante sana Steven kutoka Kisumu. Bila shaka kuna